kwanza nilipiga siku fulani nikiwa kwa studio. Hiyo ni ya mwaka, hiyo ni ya last year. Mwaka jana. Project hiyo tulipiga, tukabaki si wote tunalia. Na msanii anaitwa Mziki Eric. Tulipiga naye kwa studio project fulani ya Heartbreak. Unasema hiyo ndio project ambayo ulifeel kwa heart kabisa umefanya project. Hiyo ndio project nilipiga, nilipiga piano nikafeel. Hata sikufeel. Mimi kwangu, yeye kwake ilikuwa heartbreak, lakini mimi nilifeel ni kama ni mimi nimefanyiwa, unaona? Okay. So ilikuwa ni project ambayo ilikuwa na uzito fulani. Sababu kuisha ilisha kama hatuna mood si wote. Kwanza nakumbuka tulitoka hapo tukaenda kunywa chai kwa kwa sababu tulikuwa ni low baridi. Yeah. Naelewa. So hiyo project ulifanya inaitwa vipi? Inaitwa Nitalazo. Nitalazo, kapiga na Mziki Eric. Nitalazo acoustic. Yeah. Kwa hivyo tukizungumzia hiyo besides that, tukienda kwa swali lingine, kuna hii kitu unasikia kwamba folly ya producers. Unapata producer fulani unaambiwa, yule fulani maybe aliweza kufeli ama aliweza kuanguka kwa sababu maybe kinywaji ama kwa sababu ya warembo ama nini nini. Wewe, hizi ni zile ambavyo vitu ambavyo vinakuja katika environment ya producer. Na producer sipokuwa very keen, huenda akaangamia. Sijui wewe umejipanga vipi kwa attack such issues as a producer? Kwanza mimi siezi ona, mimi ni mtu nimeokoka. Mimi ni mtu napenda Mungu na nimeokoka. So situmii kilevi chochote, situmii utumii warembo. Yeah, situmii. Naweza sema upande wangu nimefocus sana na kazi. Naelewa. Nimefocus sana na kwa sababu ni marafiki wangu wengi sana nimeona. Unasema hakuna amna siku msanii maybe ashaikuja msanii mtoto mrembo akakufinyia jicho akakwambia Kevo ali producer mimi naomba ikue hivi mambo ya michezo ya kijogo hivi. Okay, mambo ya kawaida. Mambo ya kawaida lakini sasa. Yaani unasema wewe mambo yako hayo. Ni mambo ya kawaida, atuweke maanani zaidi. Naelewa. Tuko na kitu ambacho unaangalia. Unajua ukiwa na wenzako ambao wamepitia maybe changamoto fulani mapruduza wenzako wale ambao maybe walianza vizuri na wameishia place fulani kwa sababu ya vitu kama hizo unajifunza. So mambo mengine ni ya kawaida tu. Unachukulia tu sawa tu, lakini we mwenyewe unajua focus yako iko wapi. Alright. Yeah. Okay, as we speak now, maybe Kevo Ali, tunangependa tu, kuna msikilizaji ama mtazamaji pia anatutazama na kutusikiza bado. Angependa kujua maybe Kevo Ali, maybe kuna ile maybe uko sign ana any production studio ama bado una focus na ya brand yako tu, kumake brand yako? Okay, mimi siko signed under any studio. Sisi sema unajua kusign ni ile kuandikisha na mkataba chini. Mkataba, yeah. Siko signed under any studio, but niko na label yangu, but lakini nafanya na W Records pia. Ya zote mbili nafanya nazo. Okay. Yeah. Okay, nice kabisa. Kwa hivyo, kwa sababu nataka tuchukue muda zaidi, na dhani hiyo itakuwa ni nzuri kabisa. Tuko na ile segment yetu ambayo huwa tunafanya ya rush question. Lakini kabla niende kwenye rush question, maybe hebu niambie ni kitu gani ambacho wewe kama producer ushaifanya kwa studio ukiwa na artist chenye mpaka siku ya leo na regret. Okay, kitu nishaifanya. Kitu nishaifanya kwa studio na ikanifanya mpaka leo na regret. Kuna wakati nimefanya ngoma, nimefanyia msanii fulani ngoma na nikawa nimemfanyia. So ilitokea wakati fulani nimekuwa na shida ya umeme ya stima, so nichukua muda kumpatia project yake ambayo ilikuwa nichukua karibu siku mbili hivi. So msanii alinipigia simu akateta sana, unaona, akanitusi, unaona, vitu kama hizo. So nikajaribu kumuelezea. Baadaye nikamaliza kazi yake nikamtumia. So akaanza ku apologize nini nini. So niliregret kumfanyia kazi kwa sababu ni vitu, kuna vile aliongea siku fiti. Okay. Lakini nikaona tu ni mambo ya kawaida, ni changamoto za kuwa producer pia. Ukizungumzia changamoto, maybe nilikuwa nakuja hapo, umesema hiyo ni moja hapo ya changamoto. Maybe kuna changamoto nyingine tukimalizia ile ambayo inakukumba sana kama producer, ambayo inakusumbua wewe kama producer, ambayo unasema nikipata this way naweza solve in this way na naweza kimbilia niitokee namna hii kwa njia nyingine. Okay, changamoto unajua inafall changamoto upande gani? Kama producer, changamoto ambazo zinakusumbua wewe kama producer kwenye studio, uko pale wewe ni producer, nini changamoto ambazo zinakusumbua ni gani? Changamoto ni nyingi. Changamoto ziko nyingi sana. Kuna changamoto za
za industry tu vile iko, mm-hmm. kuna changamoto, sisi wote tunapigana kwa sababu ya industry tupate at least hiyo nini, mm-hmm. na kuna changamoto pia za wasanii, wajua wasanii pia wako tuna changamoto zao tofauti, changamoto ni nyingi sana, changamoto lakini kuna vile kama ukishakuwa producer, mm-hmm. unajuanga kupigana nazo moja moja. Right. Kamera, angalia pale kamera one. Kuna yule msanii ako pale. Anataka asikize ujumbe kutoka kwako. Ana wimbo anataka kufanya. Ana nini ama ana challenge kidogo kwenye industry, kwenye muziki wake, kwenye project zake. Nini unaweza mwambia msanii kama ule ukitazama pale? Okay, mimi kitu naweza sema, mm-hmm. na kitu naweza ambia yule msanii ako kwa nyumba ama ako wapi. Muziki ni kujituma. Mm-hmm. Kila uchao, mm-hmm. wanamuziki wanapiga kazi. Aso kiangalia industry ya Kenya, Tanzania, mm-hmm. kila uchao lazima utaona kuna nyimbo inatoka kila uchao. So mimi kitu naweza sema wasanii ama naweza ambia wasanii, mm-hmm. kujituma mazee. Kujituma. Unajua hata ukiamka asubuhi na uko na ngoma noma, mm-hmm. na ukuje kwangu niambie mazee na ni uimbe hiyo nyimbo nisikie yenyewe ni ngoma noma. Mm-hmm. Siwezi kosa kumfanyia. Sure. Naona. Mm-hmm. Siwezi kosa kuinua hiyo talent kwa sababu maybe ana kipato ama mm-hmm. ana nini. As long as nimesikia kazi ni noma, mm-hmm. ameandika kazi yake iko fiti, mm-hmm. siwezi kosa kufanya. So ni all about kujituma na kujitoa hapo nje. Yeah. Right kabisa. Tunasema naye producer Kevo Ali, maybe tukimalizia kuna mtu pale nje anataka kutafuta ama atafute production studio yako mahali iko located, location yake mahali uko located, maybe akupate vipi kwenye mitandao, unaweza mwambia vipi? Okay, kwenye mitandao mimi niko utanipata FB Kevo Ali, niko na page producer Kevo Ali, mm-hmm. Instagram Kevo Ali, mm-hmm. Twitter Kevo Ali, ya na namba ya simu da ama namba ya simu. Sasa unajua ukipeana namba unapeana studio sasa. Yeah. Tuseme unapeana maybe watu wanataka ku reach the studio. Okay, namba studio. Ukisoma itaandikwa pale kwenye screen pia pale chini wataipata pale. Okay. 07 84 001 388. Kwa hivyo umesikia namba, wale ambao hajisikiza utaisoma utaichukua pale kwenye screen yako pale chini inapita pale. Kwa hivyo Kevo Ali, kabla uondoke, tuko na hizi tunaita trick questions, yes. kidogo kabla uondoke. Ni maswali matatu manne hivi. Swali la kwanza. Tuko na producer Teddy B. Na tuko na producer anaitwa, umesema unasikiza nani? Yaji. Teddy B ako na production yake, Yaji ako na production yake. Na kuna kitu ambacho unataka kwa Yaji na kuna kitu ambacho unataka kwa Teddy B at the same time. Ni mgani utatangulia kwenda kwake wa kwanza? Obvious ni Yaji. Utaenda kwenye kwa Yaji kwanza. Yeah, kwa sababu huyo ni mtu ambaye anaangalia kila uchao. Yeah. As a producer, umepanda gari hapa unaenda town. Umepatana pale na wasanii wawili. Tuko pale na msanii wa gospel, tuko pale na Mas Masika, na tuko pale na msanii, tuko pale na msanii wa nyimbo za na Nadia Mkami. Kwa hivyo na kwenda town wanatumia shilingi ngapi? 30. Kwenda town ni shilingi 40. Unaona? Na Nadia ana shilingi 30. Mas Masika ana shilingi 30. Kwenda town ni 40. Una ngapi? 50. Ile 10 inabaki. Wewe kama producer, msanii mgani kwa wawili utalipia ile 10 mkapande gari pamoja muende nao? Okay, kitu nitafanya. Swali gumu lakini aliwezi kuwa gumu. Nadhani nitalipia mmoja alafu niambie conductor bebe mwingine si. Amna. Ungekuwa mwanaume ungeza. Ama nilipie wote 5 bob. Unajua kuna jamaa niambia yeye anawalipia alafu ananua njugu atembea akikula. Yo kwangu yuzika. Kwa hivyo thank you sana my people, tumekuwa tukisema naye Kevo Ali pale. Kwa hivyo imekuwa tamu, wasanii mmeza kupata pale. Kwa hivyo tutakwenda mtafuta kwa the next episode pia, tukisikiza kazi zake one by one, tukiweza kushare idea, kituambia ni vipi anacheza na tracks pale na vitu pale, masnea zile, tuweze kujua pia inakuwa namna gani. Lakini cha muhimu, call me presenter 001, your entertainment teacher MC Chairman, na inakuwa ni tamu sana. Kwa hivyo tukutane the next episode ndani ya WTV. Remember, usikose kusubscribe na kila kitu inakuwa fresh. Bye bye.